mingi juu sahi wanafunzi wanafikiria ni kama sahi shule imeisha. Wanaona hata akiingia kwa ndoa ama akifanya mapenzi anaona ni kama si kitu. Ni sahi masomo si kitu ya maana. Anaona sahi mapenzi ni kitu ya maana. Na shida ya watoto wanafunzi kaa sasa shule vile lifungwa sasa watoto wanasumbua tu wazazi. Mbo zinginezo mingi, maburu wanaenda tu hiyo mwa kazi zao. Hata mazigara majanga wanaendelea kukunywa na kuvuta vape. Bangi tu wanafuta. Ni wasumbufu mtoto akikuja ajui mzazi alitoka wapi, alianzia wapi, na anakuja kupiga tu mzazi ama anakuja kumshana na mzazi kaa yeye ndio kusema kwa hiyo mbona. Kama for example, badala ya kuwa na rafiki msichana kama miaka yake, anakuwa na mama ana watoto. Jana wanakuwa mafomuzi anakuwa na msichana ama mama mwenye ako na watoto wawili ama watatu. Mimi nilikuwa naomba tu serikali kama wana kwa uwezo wao wafanye uwezo wao tu watoto warudi shule mapema. Warudi shule hata si January. Waone vile watafanya hii katikati waone watoto warudi shule. Mimi nilikuwa naomba serikali tafadhali iangalie tu wazazi wanateseka sana ndio watoto wapate hii shule ifunguliwe, watoto wapate masomo ndio tupate kupumzika juu. Tumeona tu mateso juu ya wanafunzi. Za zingine wanafunzi sasa hata wamezaa na shule, wameanza kutafuta makazi mbalimbali. Penye tulikuwa tunafanya kazi kama wazazi, watoto tu, wanafunzi tu sasa wanatafuta kazi. Na wamesoea pesa kuliko hata mzazi. Sasa naomba kaya serikali tuonee huruma tu ifungue shule mapema hata hiyo COVID-19 iko, maana walete hiyo protectors shule zikuwe.